Na mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigfried Kiawike, more info, more update ambayo nakupa update mbalimbali. Kuna mimea mingi inayolimwa yenye madini chuma mengi. Mfano wake ni kama ile inatumika kutengeneza rojorojo nyekundu. Kwa mfano, kila gramu 100 za korosho zina madini chuma kiasi cha miligramu 6.6. Karibu mara tatu zaidi ya madini ya chuma inayopatikana katika nyama ya uzito kama huo. Changamoto moja tu ya madini ya chuma yatokanayo na mimea ni ugumu wake wa kufyonzwa mwilini. Hata hivyo, korosho za mibu kavu ama vyakula vingine vyenye madini chuma vinapoliwa pamoja na tindikali ya asili kama tindikali ya ascorbic vitamin C ama tindikali ya citric iliyomo katika machungwa na limao, ufyonzaji wa madini chuma mwilini toka mazao hayo huwa mzuri sana, kama vile ule wa madini ya chuma yanapatikana katika nyama. Limao na kiazi sukari katika rojorojo nyekundu huchochea ufyonzaji wa madini chuma iliyomo katika korosho na zabibu kavu. Madini ya shaba na ziki yakiongezwa katika rojorojo hiyo husisha ufyonzaji wa madini ya chuma, pia husaidia utengenezaji wa damu. Rojorojo nyekundu husaidia kurejesha madini ya chuma ya kutosha mwilini yanapokuwa yamepungua kwa sababu ya upotevu wa damu na magonjwa ya muda mrefu. Viungo: uwe na nusu kiazi kikubwa, lakini sasa hapa lazima kipiko ili rahisi kusaga. Vijiko vikubwa vitatu vya zabibu kavu, vijiko vikubwa vitatu vya korosho, vijiko vikubwa viwili vya sharubati ya limao, kikombe kimoja cha maji. Weka korosho na zabibu katika blender, kisha ongeza maji hadi juu, saga hadi upate rojorojo nzito. Ukipenda waweza kutumia kinu, kisha weka katika blender. Ongeza kiazi sukari, sharubati ya limao na maji yaliyobaki, changanya hadi jisage vizuri. Kufanya hivyo utakuwa umepata vitu vingi sana. Kwanza umeongeza damu, umedhibiti ongezeko la oxygen, pia umeongeza nguvu katika mwili wako. Mimi naitwa Sigfried Kiawike, mpaka wakati mwingine.